me choka, ni me choka na hiyo coronavirus. Ni me choka, sio kwamba nimeugua coronavirus, hapana, lakini ni me choka kusikiliza mda wote kwenye habari. Sio inakuaje Tanzania, lakini hapo Uingereza tunasikiliza kila dakika mpaka watu wamekoa kichaa. Unaenda pale kununua toilet paper, unaenda dukani, watu wanagombana mpaka ngumi kupata toilet paper. Kwani hiyo coronavirus na toilet paper zina uhusiano gani? Mimi nimechoka kwa sababu gani? Waandishi habari wanatutishia kama kawaida. Ndio kazi yao ya waandishi habari, wanatutishia. Yani mda wote wanataka sisi tununue magazeti yao au kuangalia video zao. Kwa wanasema basi mtakufa. Then tunaangalia, hey, tutakufa vipi? Wangesema hakuna kitu kitakachotokea leo, tusema basi hakuna haja kununua magazeti yao, sindio? Kama ilivyotokea, sijui kama mnakumbuka mwaka 1999 hadi 2000. Walisema kompyuta zote zitaacha kufanya kazi midnight, yani mwaka mpya wa 2000. Hamna lolote, lakini watu waliogopa kama wanavyoogopa hiyo coronavirus. Najua nini? Coronavirus ni aina fulani kama mafua hivi. Tena mafua inaua watu wangapi kwa siku? Tena nimefanya utafiti, nimeangalia. Mafua ya kawaida inaua watu 17,000 kwa mwaka hapa Uingereza tu. Unaona? Hiyo coronavirus imeua watu 456 mpaka sasa. Sasa naombeni mwache kututishia, maanake hata watoto wanaambiwa mtakufa. Yani sio vizuri kutishia watoto. Watoto watakuwa wenye uoga sana, yani wataishi na uoga. Na kufanikiwa kimaisha inabidi uwe mjasiri, kufanikiwa kibiashara, kufanikiwa kihusiano, kimchezo, uwe mjasiri. Inatusaidia nini kama sisi sote tuwe uoga? Mimi si uoga. Na mimi sipendi, yani sipendi yo coronavirus. Kwa sababu gani? Watu wameacha kusafiri, na mimi ni msafiri, napenda kusafiri. Na vile vile inaua uchumi wa utalii. Yani mimi nahurumia sana watu kama wewe unasema Zanzibar au Tanzania sehemu ya kupokea wageni na nini. Unategemea kabisa kupokea wageni alafu watu hawaji kwa sababu wanaogopa nini? Coronavirus! Coronavirus gani Afrika? Afrika coronavirus hata haishi. Haishi kwenye joto ya 26 na kuendelea nilivyo soma.